Karibu kwenye safu ya KTN leo michezo. Rais wa shirikisho la mbio za magari duniani John Todt alifungua mradi wa afisi kuu za mbio nchini huku akisema kwamba Kenya iko safarini kurejeshewa mashindano ya hadhi ya mbio za magari. Todt aliwasili nchini hapo jana amekuwa akizuru jiji huku akitathmini uwezekano wa Kenya kuandaa mashindano haya ambayo walipokonywa kitambo kidogo kutokana na kutokuwa na miundo misingi na kutowajibika. Hata hivyo inaonekana kuwa shirikisho na wadau wa mchezo huo wamekuwa kijifunga kibwebwe kuboresha hali ilivyokuwa. Si mara ya kwanza kwake yeye kuwa nchini, kwani aliwahi kushiriki katika mbio za magari kama msaidizi dereva miaka 40 iliyopita. Times have changed. What was possible years back on open roads where safety was not as crucial as it is now is not possible anymore. So we have to think of reinitiating a new format of rally in one of the most beautiful countries around the world. And maybe one word of that, what does Kenya mean for me?